Hello guys, this is Isuzu injection. Limeiona hii ni mashini niko na miaka mingi. Mashini mzito, direct injection Isuzu. Aha. Ainaki ni maisha inadumu sana kwa maisha kuenda mtoni hizi gari kwa haripika sana. Ukiangalia vile imekaa ni gari unaangalia imeseka lakini muta yake bado inaendelea na kazi. Ukiangalia hii steering yake ni kubwa sana. Ukiangalia hii oni yake, hii ni wiper. Ukiangalia hii ni choke ya kufuta kama mafuta imekatika. Ndio yapo unaiona kama mwenye unaisi unaiangalia. Hii nimekanyagia mguu, hii ni mafuta. Hii ni brake, hii ni clutch. Sasa ukirudi huku, hii ni kia kuingiza. Tangi yake imeharibika, unasaika mbele hapa inafanya pia kazi. Kiangalia hii bado side mirror yake ya kuangalia nyuma iko. Kiangalia umbrella kufunika ichua huko mbele kama inakumulika pato iko ndio hiyo. Jaitoka. Ukikuja hivi unaangalia body yake vile iko bado. Ija expire bado. Kuja chini hivi unaona gari inadumu lakini ukiangalia jini vile iko mabadi ndio imekatika katika lakini bado inafanya kazi. Sijui kama KZ site mimi nakumbuka ilitoka 1988. Ndio hiyo sasa. Which means hii gari ni kama iko na miaka karibu 50. Karibu 50 inaelekea. Hii gari sio ya sasa, hii gari ya babu wa kwangu. Na utakufa uiache. Sasa hii tena pia ni itaseeka ndaiache hapo kwa sababu baba yangu aliendesha akaiacha ndio hika. So kienda mwingine tena atakuja aendeshe bado ikapo. Sasa hata huwezi toa gari kama hii tena. Kwa cage pia hiyo ni sawa. Sasa ni kurekebisha tu lakini bado unaona ndio hizi zinafanya. Eh. Hey. Sasa cage yake hii ni kilomita. Hii ni indicator. Ukipiga chini ni right. Hii ni right, left. Left juu. Hii ni flashback ya mataa. Flash moto. Eh. Hey. Kama mtu wako mbele unaweza mflash nayo bado yuko. Then hii ni mafuta. Hiyo ni mafuta. Full tank kama iko half unaangalia hapo. Hiyo ni allowance ya kuenda kwa speed kwa mlima. Ukiweka mafuta accelerator yani inakuonyesha maximum wano sifike 100. Wanakuambia uende paka 120. Kilomita. Naona wanakuambia uende paka 120. Ukipisha 120 hiyo ni kifaa yako natafuta. Direct injection Isuzu. Yeah. Magari bwana. Hizi wa magari vivi. So tuwashumu unataka kuendesha hii gari, ujaiendesha hii gari. Hii gari maybe utuonyeshe tu gear 1 iko wapi, gear 2 na iko na kiangapi? Hii iko na gear 5. Kwa mfano, ndio nimesimama hivi kwa sababu handbrake yangu hakuna, nimeika kwa gear 1 ndio hapa. Kia 1 ni hapa. Alafu kia 2 nasongesha huko kidogo. Kia 2 ni hapa. Hapa ni reverse. Ukipeleka huko ni reverse. Kileta hapa ni kia 1. Sasa ukirudi hivi ni kia 2. Kia 3 ni hapa. Kia 4 ni hapa. Hapa ni 5 mwisho. Kwa vudi gear sio kama hizi, unajua hii inatumia electronic. Na hii haitumii. Hii ni hydraulic na hii ni manual. Sasa kumaanisha hii manyo inatakana ugali. Kumaanisha hii gari hii kataa kitu. Huwezi enda popote. Sasa uzuri wa hii gari hata breki kataa unaweza weka gear 1 usimame. Waachilie mafuta na nasimama. Sasa hii ikiwa kwa gear 5 kama unaenda ukienda kupunguza speed unapunguza unaweza fruto weke gear 4, gear 3 unapunguza pole. Sasa kama breki imekataa. Si breki kata unajua utafinya hivi, unaona unaenda. Yeah. Idabidi ukianza utarudisha kiafu. Unajua kiawe kiafu itastuka isimame tena ndio itaendelea na mwendo. Tena ukiona unaenda mbio, tena utarudisha kia 3. Ukifika kia 3 itakuwa inapunguza. Kiawe kia 1 itafanyia tu kwenyewe hapo hivi. Haitaenda. Inakubali kuingia. Sio kama hivi ndio nakwambia, sio kama gari yenye unatumia. Hii ndio nasema hii. Sasa ndio nimekuambia vile imekatiwa hivyo, unajua imekata. Sasa ukiweka hiyo body yake kama hii, hii sasa inabeba 12 ton. Yenye kwa mbele yangu hiyo. Hii inabeba 12 ton. Lakini sasa vile hiyo alikata kwa mchanga inabeba 7 ton.
Isuzu. Hii ni idling hiyo. Angalia hii gari ndani yake vile imekaa. Najua sio hizi gari tofauti na nyingine. Utaangalia kwanza kia yako hii uone wameweka wapi kwa sababu hizi gari ni gari mzee ina handbrake. Kwa sababu akisimamisha utakuwa umesimamisha kwa gia. Utaangalia gia, utoe gia kwanza ndani. Uchukue kifunguo pige start. Kila jako ndani utafute gia 1 iko wapi? Ingiza hivyo. Ukijua ingiza kia 1 uta accelerate mafuta yako amushe gari yako pole pole kiachilie clutch. Ukisha songa tena uta accelerate mafuta utaingiza kia 2 kwa gari yako vile speed unaenda tena utasonga pole pole na hiyo gari yako kiweka mafuta. Ukisha ona speed yake inapanda itakuonyesha kwa dashboard vile unaenda utarudisha hivi tena uweke kia 3 ukiendelea safari yako mwendo. Ukisha enda ndo utaona na hii tisha kiafo utakanyaga tena clutch yako ndani vizuri uweke kiafo kiendelea hivyo hivyo. Ukifika tena unaendelea unaendelea utaona inakuhesabu tena inataka utarudisha tena clutch yako ndani utaweka kia 5. Kama iko kwa kia 5 unataka kusimama utaweka utatoa mafuta mguu kwa mafuta usiweke clutch ndani. Utashika pole pole breki yako kwa sababu ni gari ya mzigo. Uwezi finya clutch, ukifinya clutch itakuwa engine iko free. Sasa utaachilia mafuta na clutch, utaanza kushika breki yako pole pole. Ikienda kupunguza mwendo, utatua kia 5, urudisha kia 4. Ukiona tena kia 4 inaenda mbio sana, utapunguza tena breki yako, urudisha tena kia 3. Itakuwa inapunguza mwendo kwa sababu unakuwa ni hesabu kwa pale penye unaenda kusimamia. Ukienda tena utapunguza utaweka kia 2. Ukija shika kia 2 utarudi pale ushike breki yako gari kisimama sasa ndo utapisha kia 1 hapo. Ni clutch kwanza ama breki kwanza? Unashika breki kwanza. Clutch kwa sababu ukifinya clutch ndani utakuwa hiyo gari iko engine free. Haikuwa itafanya chochote. Hata ukishika breki itakuwa inakimbia mbio yenyewe. Ni kama umeiachi tu umetoamo kia. Lakini ukiaje kia kiwa ndani ukishika hivi hii gia itapunguza na breki. Gari ya mzigo kwa sababu imebeba mzigo ni mzito nyuma haistahili kupigwa feri. Hata kia ile ni nyepesi. Kia 3 kurudi chini ndio gia inasimamishanga gari pole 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 pole. Ni mashini mzito mahali inapita zingine haziwezi pita. Sasa ukijua kuendesha hii sasa wewe ndio dereva. Unaona hii mafuta ni mafuta. Thank you for watching. God bless you. Thank you. Subscribe kama wewe ni mgeni.